Ujambo na karibu Matukio Daima habari, na miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Rais Samia asema misaada imepungua, tukaze buti, tufunge mkanda. Kwa hiyo na misaada ndio kabisa amesema inapungua. Kutoka matrilioni tulikuwa tukipokea, sasa tunapokea bilioni mia ngapi? 500 na kwa hiyo kunapungua. Hiyo ina maana gani? Ina maana Baraza la madiwani Lindi lafukuza kazi watumishi watatu na kupunguzia mishahara watumishi wawili. Mohamed, na kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 42 kifungu cha kwanza na kipengele kidogo cha A, tumefikia hatua ya kumfukuza kazi kama mtumishi wetu kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Lindi. Na katika michezo, Alikamwe atoa ratiba kamili kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Hii inakwenda sambamba na Yanga kushiriki pia uzinduzi wa uwanja wa Bukombe ambao uko pale pale Ushirombo. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa na hafla shamra pale za kuzindua wiki ya wananchi. Habari ya wakati huu, mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika Matukio Daima habari tutakao kusomea siku ya leo. Mimi ni Beldina Majinge na mwenzangu mimi ni Emmanuel Manonga. Kwa pamoja tunasema karibu uwe nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu. Na tukianzia jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa siasa na uchumi wa dunia vinabadilika kila siku, na mabadiliko hayo yanaathiri nchi zote duniani ikiwemo Tanzania, na hivyo kusababisha kupungua kwa misaada na mikopo nafuu. Zungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa nyenzo za utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 na mkutano wa mazungumzo maalum na sekta binafsi kuhusu utekelezaji wa Dira ya 2050 uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Daktari Samia ameeleza kuwa sababu ya kupungua kwa mikopo nafuu ni kutokana na takwimu kuonyesha kuwa Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, hali iliyolazimisha kuanza kuchukua mikopo mikubwa yenye riba kubwa badala ya ile ya awali yenye masharti nafuu. Tupate taarifa zaidi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mwelekeo wa uchumi ya siasa za dunia, kama mnavyofahamu kwamba kuna mabadiliko kila siku. Uchumi, siasa za dunia zinabadilika, na mabadiliko yale hayaathiri tu upande mwingine, lakini ni dunia nzima na sisi tukiwemo. Lakini kwa upande mwingine, amesema Kitila hapa kwamba misaada na mikopo tuliozoea inaendelea kuondoka. Mikopo ipo, lakini ile mikopo tulikuwa tukipata kwa njia nafuu inapungua. Tunaambiwa mmeingia uchumi wa kati, mnakwenda vizuri, sasa muingie mikopo mikubwa yenye riba kubwa kidogo, na sio ile ya concession tuliokuwa tukipata. Tunajitahidi kujitetea, lakini statistics, figures zetu zinaonesha kwamba tunaelekea kwenye mikopo sasa out of concession. Kwa hiyo na misaada ndio kabisa amesema hapa inapungua. Kutoka matrilioni tulikuwa tukipokea, sasa tunapokea bilioni mia ngapi? 500 na kwa hiyo kunapungua. Hiyo ina maana gani? Ina maana tukaze buti, tufunge mikanda, tuzalishe tuuze, tuzalishe tule ndani, tuzalishe tuuze, na tupunguze kuagizia kwa yale ambayo tunaweza kupunguza kuagizia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kazi kubwa bado ya kufanya. Tunapaswa kuzilinda na kuzitumia vyema rasilimali tuzojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa nidhamu, uadilifu, uzalendo na ufanisi, ili tuweze kujiletea maendeleo yetu wenyewe. Katika safari yetu hii kuelekea 2030, tamko limeeleza yote tunayotakiwa kufanya. Nyenzo tayari zimeshazinduliwa. Lililobaki sasa ni utekelezaji. Sote, serikali na sekta binafsi, twende tukatekeleze. Nilipokuwa nikikabidhi ufunguo hapa, sekta binafsi wameshika huko kwa kufungulia huko, na serikali wameshika likichwa la ufunguo. Kwa sekta binafsi wakatuambia, sasa mtatujua, maana ufunguo huko kwetu, nyinyi mmeshika masera na masheria huko, lakini ufunguo wa kufungulia ni huku kwetu. Kwa hiyo wote twende tukafanye hiyo kazi. Sisi tutashika huku, na nyewe wekeni ufunguo kwenye mlango,
tulifungue kufuli wote, twende kwa pamoja. Na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ametoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kutumia hekima na utaratibu uliotumika kufuta kesi ya ugaidi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe utumike kwa mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Tundu Lissu ambaye anashtakiwa kwa uhaini. Mnyika amesema hayo leo Agosti 3 mwaka 2026 akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, huku akitoa wito kwa wananchi kuendelea kuhudhuria kesi ya Lissu itakayoendelea Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam kuanzia Agosti 10 mwaka huu. Na niwaombe wa Tanzania mumuombee mwenyekiti Tundu Lissu. Tumuombee mwenyekiti Tundu Lissu. Tujitokeze kwa wingi kumuona mahakamani atakapoletwa tarehe 10 mwezi Agosti. Lakini ufumbuzi wa jambo hili ni rahisi sana. Wala hakuna sababu ya kupoteza muda wa mahakama na kupoteza muda wa Watanzania mahakamani. Ni mkurugenzi wa mashtaka tu kufanya kama kile alichokifanya wakati mwaka 2021 mpaka 2022 aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati huo mwenyekiti Freeman Mbowe, kesi ya ugaidi. Akawa gerezani kwa miezi. Baadaye ukweli na hekima ikatawala, kesi ikafutwa. Sasa ukweli huo huo na hekima itamalaki hapa. Tusiendelee kuzungumza chochote bila kwanza kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu kufutwa, awe huru. Tukae vikao kama chama, tujipange kwenda mbele. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo. Na baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Lindi limewafukuza kazi watumishi watatu pamoja na kuwapunguzia mishahara kwa 15% watumishi wawili kutokana na sababu mbalimbali za kinizamu. Waliofukuzwa kazi ni Innocent Joseph, Mohamed Nulu na Mtalika Hausi, huku waliopunguziwa mshahara kwa 15% ni Selemani Mwenda na Salum Jumbe. La kwanza lilikuwa linamhusu mtumishi wetu anaitwa Salum Jumbe Abdalla. Huyu ni mtendaji wetu wa mtaa daraja la 3. Baada ya madiwani kwa kutumia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza na kile kipengele cha C, mtumishi huyu tunampa adhabu ya kupunguza mshahara wake kwa 15% kwa muda wa miaka mitatu. Lakini pia tumepitia mashauri ya kifani kwa mtumishi wetu anaitwa Innocent Joseph Sangawe kwa kupitia nyaraka mbalimbali ambazo zimewasilishwa kwenye kamati. Hiyo baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Lindi limefikia hatua ya kumfukuza kazi kama mtumishi kwa serikali na kama mtumishi kwenye halmashauri ya manispaa ya Lindi. Kwa mtumishi wetu wa tatu anaitwa Mohamed Nuru Mohamed, na kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 42 kifungu cha kwanza na kipengele kidogo cha A, tumefikia hatua ya kumfukuza kazi kama mtumishi wetu kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Lindi. Lakini tumepitia shauri la 4 la mtumishi wetu Selemani Mwenda Mtotoka, tumefikia hatua ya kumpa adhabu ya kumpunguzia mshahara wake kwa 15% kwa muda wa miaka mitatu. Shauri la mtumishi wetu wa 5 anaitwa Mtalika Hausi, alikuwa ni mtendaji wa mtaa daraja la 3, na yeye pia baraza la madiwani tumefikia hatua na yeye pia kumfukuza kazi. Hayo yamebainika katika kikao cha robo ya 4 cha baraza la mawaziri wa halmashauri hiyo, ambapo kwa kutumia kanuni ya 38 ya kanuni za utumishi, baraza lilijigeuza kuwa kamati na kujadili masuala ya kinidhamu kwa watumishi hao kisha kuja na maamuzi ya pamoja. Wakizungumza mara baada ya kikao hicho, baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wameeleza mtazamo wao kuhusu maamuzi hayo na kusema ni hatua ya kuzingatia utii na nidhamu katika utumishi wa umma. Mimi hili jambo nimelichukulia katika mtazamo chanya na nimependa, na hii tutaendelea nayo ili kumsaidia Mheshimiwa Rais namna anavyofanya. Anatoa pesa nyingi kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo kwa wananchi, watumishi wote ambao hawatotekeleza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni, na sisi kwa mamlaka yetu tutamsaidia katika kuhakikisha tunapata watu safi ambao watatoa huduma kwa wananchi iliyokuwa bora na inayostahili. Watu wanachukulia sana katika kazi zao mazoea.
Sasa katika kazi, katika kuajiliwa, hata ukiwa umejiajiri mwenyewe, mazoea kwenye kazi yanaweza yakaharibu kabisa biashara yako, mazoea kwenye kazi yanaweza yakaharibu kabisa kazi yako. Kwa hiyo swala la msingi ni kusimamia maadili, sheria, kanuni na taratibu, kwamba tusipochukua hatua, taratibu, sheria zile hazitoendelea kufanyaje, hawataweza kusimama kwenye mstari. Kwa hiyo hatua tulizozichukua zinawakumbushwa kwamba wao ni waajiliwa, lazima waende kufata sheria, kanuni na taratibu za kuajiliwa. Asante sana kwa taarifa hiyo. Na benki ya PBZ imeahidi kuendelea kupanua huduma zote za kifedha kwa kuwekeza katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuwafikia wananchi wengi zaidi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Kauli hiyo imetolewa na afisa uwezeshaji wa mikopo wa PBZ na msimamizi wa masoko kanda ya Morogoro, Mohamed Kaiza Makame, wakati wa ziara ya naibu waziri wa fedha Laurent Deogratias Luswetula aliyetembelea banda la benki hiyo katika maonyesho ya 88 kanda ya Mashariki yaliyofanyika mkoani Morogoro. Naitwa Mohamed Kaiza Makame, ni zono marketing kwa zoni hii ya Morogoro, Iringa pamoja na mkoa wa Pwani. Nasimamia masuala ya masoko, lakini vile vile nasimamia masuala ya uwezeshaji, kwa lugha nyingine tunaita masuala ya mikopo kwa zoni hii tulionayo, ambapo tawi letu tumeliweka hapa Morogoro kwa sasa. So tupo Morogoro kama ilivyo moto ya mwaka huu ya hii maonyesho ya 88, kwamba tupo katika kuhakikisha kwamba tunatambua soko, na katika kutambua soko maana ndio tumekuja kujiwekeza Morogoro hapa PBZ, na tumejiwekeza moja kwa moja, kwa sababu hata wakati tunafanya maamuzi ya kuja kukaa Morogoro, hatukusema tunakuja kurenti jengo. Tumetafuta jengo, tumelinunua, tumelikarabati, tumekaa, manake pamekuwa nyumbani Morogoro. Sasa tupo kuhakikisha kwamba tuna cover maeneo yote yale ambayo kwamba wananchi walikuwa wanahitaji katika huduma za kifedha. Kama tunavyojua kwamba PBZ kama ni umri wa mtumishi, basi manake kwamba tayari tutakuwa tumeshastaafu tarehe 30 mwezi wa 6 wa mwezi uliopita. Sasa mwezi wa 6 mwaka huu tutakuwa tumeshastaafu. Maana tumetimiza miaka 60 ya uwepo wetu kama commercial bank. Akizungumza baada ya kutembelea banda hilo, naibu waziri wa fedha Laurent Deogratias amesema serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji na taasisi za kifedha ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa. Dira ya maendeleo 2050 imeeleza kiunagaubaga kabisa kwamba ni tamanio la nchi na ni tamanio la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa letu unakuwa kwa uchumi wa dola bilioni 1. Hii maana yake anataka tupige hatua zaidi, lakini kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja mpaka kufikia dola 7,000. Hii maana yake ndio inaanzia hapa, kama ambavyo sisi tumeweza kuona kwa wajasiriamali mbalimbali ambao wamejitoa mwanga kusema kwamba sisi lazima tuzitumie fedha hizi za Mama Samia kupiga hatua na kuleta uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pamoja na yote, kuna taasisi pia za kifedha hapa tumeziona, nao tumezunguka kwenye mabanda yao, ambao na wao wamejitanabaisha kwamba wanatoa mikopo kwa wajasiriamali ya wakulima, wajasiriamali wengine. Hii ni ishara kubwa ya kwamba dira hii au utekelezaji wa dira hii ya maendeleo ya 2050 unatekelezeka kwa vitendo, na sisi kama serikali tuko tayari kuhakikisha ya kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwenye wizara zetu. Na mtazamaji, na taarifa kutoka mkoani Morogoro inatupa nafasi ya kuelekea katika habari za michezo na burudani, ambapo meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amethibitisha rasmi kuwa uzinduzi wa kampeni ya wiki ya wananchi sasa utafanyika eneo la Ushirombo, wilaya ya Bukombe, mkoani Geita badala ya Katoro kama ilivyopangwa awali. Kamwe amefafanua kuwa mabadiliko hayo yamekuja baada ya kuzingatia utaratibu wa matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam TV pamoja na kuliunganisha tukio hilo na uzinduzi mkubwa wa uwanja wa Bukombe Stadium uliopo Ushirombo ili kuepusha usumbufu wa usafiri na kupunguza hamasa ya mashabiki. Sasa kesho tunakwenda kuzindua wiki yetu ya wananchi tukielekea kilele cha Yanga Day. Kesho tutakuwa Ushirombo. Awali tulitangaza uzinduzi ungefanyikia Katoro, Geita, lakini kwa sababu mbalimbali
zikiwemo wenzetu wenye haki za matangazo kwa maana ya Azam TV, ikiwemo pia tukio ambalo linafanyika la kushiriki uzinduzi wa uwanja wa Bukombe Stadium pale Ushirombo. Tukaangalia distance ya kutoka Katoro kuja hapa Ushirombo, watu wakafanya uzinduzi kule asubuhi, alafu tena waingie kwenye magari mchaka tena kuja Ushirombo, na unajua timu pia itakwenda kule. Kwa hiyo ile excitement ya watu inaweza ikapungua sehemu moja, watu wakaenda sehemu moja. Kwa hiyo tukashauriwa tuyachukue matukio yote mawili tuyafanye sehemu moja. Kwa hiyo tukaongea na wenzetu wa Katoro na tumekubaliana wao wanaanza maandalizi kesho asubuhi, wanakuja Ushirombo. Ni mwendo kama wa risali moja tu pale kwa mabasi, kwa magari wanakuja pale tushiriki nao pamoja. Kwa hiyo kesho wiki ya wananchi inakwenda kuzinduliwa Ushirombo. Wiki hii inakwenda sambamba na Yanga kushiriki pia uzinduzi wa uwanja wa Bukombe ambao uko pale pale Ushirombo. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa na hafla shamra pale za kuzindua wiki ya wananchi, alafu mchana kuanzia saa 7 tutadumbukia ndani kushiriki na sisi wananchi kwenye uzinduzi wa uwanja wetu wa Bukombe. Sasa kesho wakati uwanja unazinduliwa na wiki inazinduliwa, kikosi cha Young Africans na chenyewe kitasafiri kutoka Dar es Salaam kesho asubuhi majira ya saa 4 kutoka hapa Dar es Salaam, kitaelekea pia chenyewe Ushirombo. Tumealikwa pale kwenye sherehe hizi za uzinduzi wa uwanja sio kwa ajili ya kucheza mechi. Sisi kama Yanga tuliomba kama pangekuwa pana uwezo wa kuchezwa mechi pale tucheze ili wana Yanga wakanda ya Ziwa wa enjoy. Lakini kwa bahati mbaya sio Geita, sio Pamba, sio Kagera aliyekuwa na ujasiri wa ukubali hayo maombi. Kila mtu alisema mimi kwenye pre-season, mimi naandaa timu bado, kwa hiyo tumekosa timu ya kucheza nayo. Tukaona isiwe tabu. Mwalimu akasema nitaandaa pale session ya mazoezi ambayo kila atakayehudhuria ataenjoy kuitazama timu yake. Kwa hiyo timu itaondoka kesho saa 4 hapa Dar es Salaam na itashukia Kahama. Hivi ninavyozungumza na nyie wana Yanga wa Kahama, maandalizi ni makubwa ya kuipokea timu. Hawa watu wamepata bahati kwa sababu timu ikifika Kahama kesho ndio watu wa kwanza watakao washuhudia wachezaji wa Young Africans wakiwa wanakatiza mbele ya mboni zao. Kwa wakazi wa Kahama kesho timu inashuka pale. Tukishuka pale kuna shamra za mapokezi, alafu tunaanza safari ya kuitafuta Ushirombo. Tutaondoka kwa pamoja pale na mashabiki wetu na wanachama wetu kuelekea Ushirombo. Tukifika Ushirombo timu itakwenda kupumzika kidogo, alafu sisi tutaingia mtaani wazee wa kazi kwenda kuifungua sasa hiyo wiki ya wananchi na sherehe zake. Mpaka sasa hivi kwa hesabu za haraka na kusikitikia sana na waandishi wote ambao hamjasafiri kwenda Ushirombo, kwa hesabu za haraka kuna ng'ombe kama 80 hivi. Tutakula sana nyama pale kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Kuna wakati niliona mmesafiri, sio mmeenda wapi, sio mlilishwa nini. Tutakula nyama sana kesho pale tukiwa tunakwenda kuizindua wiki ya wananchi. Lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali. Nimeambiwa kuna orodha ya wasanii wako pale wanaletwa. Nimeambiwa kuna matawi ambayo tutayazindua pale Ushirombo. Kuna shughuli nyingi zitafanyika pale kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Alafu mchana saa 7 sasa tutadumbukia ndani kwenye uwanja wa Bukombe tupate nafasi ya kuiona timu yetu ikifanya mazoezi ya wazi. Kwa pamoja tuenjoy timu yetu na tuangalie vyuma tulivyovisajili vinafananaje kwenye mazoezi. Baada ya hapo timu itaondoka kurudi Kahama, itarudi Dar es Salaam. Maana yake Yanga haitalala Ushirombo, inaondoka asubuhi, jioni inshallah timu imesharejea hapa kwa ajili ya maandalizi mengine ya mchezo huo wa Yanga Day. Naam, asante sana kwa taarifa hiyo ya wiki ya mwananchi ambayo inatufungia taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wake. Ujambo na karibu Matukio Daima habari, na miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Rais Samia asema misaada imepungua, tukaze buti tufunge mkanda. Kwa hiyo na misaada ndio kabisa amesema inapungua. Kutoka matrilioni tulikuwa tukipokea, sasa tunapokea bilioni 100 ngapi? 500 na. Kwa hiyo kunapungua. Hiyo ina maana gani? Ina maana
kiukaji. Baraza la madiwani Lindi lafukuza kazi watumishi watatu na kupunguzia mishahara watumishi wawili. Mohamed, na kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 42 kifungu cha kwanza na kipengele kidogo cha A, tumefikia hatua ya kumfukuza kazi kama mtumishi wetu kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Lindi. Na katika michezo, Alikamwe atoa ratiba kamili kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Hii inakwenda sambamba na Yanga kushiriki pia uzinduzi wa uwanja wa Bukombe ambao uko pale pale Ushirombo. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa na hafla shamra pale za kuzindua wiki ya wananchi. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa taarifa yetu ya habari mpaka sasa tamati. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga. Na mimi ni Beldina Majinge. Uwe na wiki njema. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni comfort zone. Kwa afya yako na ubora wa maisha yako, unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sif Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. Sif Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua Sif Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762123736 au 0769440834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. Sif Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku. Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Kefu ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Kefu na sehemu nyingine ni moja. Kwanza Clock Tower Kefu wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Kefu ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Kefu. Clock Tower Cave. Tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677220022 au 0657366667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndio, Clock Tower Cave, home of delicious meals.